huku ni maponyesa tu, kubonyesa, kubonyesa. Kweli. Kwanza nikuulize, ndio hii pesa, hebu sikilia vizuri. Wow. Hii. Ni kweli. Sasa hii pesa yote, usiniambie unaenda kuongezea mananasi. Itanibidi niongeze kiasi. Hii. Yeah. Ah, sasa. Bora usikule, sio ya kukula. Sio kukula. Hii. Hii ni ya kuongeza kashamba kidogo na kuelimisha watoto. Ah. Na wewe usiendelee kukaa hapo. Na usife moyo. Endelea kubonyesa, kubonyesa, kubonyesa. Tuma jina yako kwa 29355. Na unaweza pata bahati. Upigiwa na kale kamurembo kanaitwa Siku.